Bwana asifiwe. Kama okay, sawa, labda tuendeni kwenye kitabu cha Kutoka tuguse vitu vichache afu tukimbie, maana nikibaki kwenye huo mtego sio mtego mrahisi sana kutoka. Labda angalieni sura ya 15, si ndiye? Sura ya 15 hapa ni baada ya taifa la Israeli kuvuka wapi? Bahari ya Shamu, si ndiye? Yes, yani mnatakiwa muisome Biblia ni kiasi kwamba ukitaja tu sura unajua tayari wamevuka hapa bahari ya Shamu, yani wako hapa sasa. Mnanielewa? Sasa angalieni ule mstari wa, sintasoma, huu ni wimbo wa Musa, si ndiye? Sintasoma mistari yote, lakini naomba tuchukue baadhi ya mistari. Kwa mfano, angalia ule mstari wa 13. Maandiko yanasema, wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa, kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Angalia kwa makini huo mstari. Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa, kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Kwa anapaita sasa, hii statement iko katika wakati mtimilifu, si ndiye? Ni kama vile anaona taifa la Israeli limeshafika. Sawa? Kwa anaita Kanani makao matakatifu ya Mungu, si ndiye? Alafu angalia mstari wa 17. Angalia mstari wa 17 na wa 18. Tuko pale. Anasema, utawaingiza na kuwapanda katika mlima wa urithi wako. Sasa bila shaka makao matakatifu ya Mungu hapa hivi kwenye mstari wa 17 yameitwa mlima wa urithi wa Mungu, si ndiye? Alafu anasema mahali pale ulipojifanyia. Kwa hapa ni mahali ambapo Mungu mwenyewe amepafanyaje? Amejifanyia, si ndiye? Alafu anasema Bwana, ili upakae, si ndiye? Kwa pameitwa mlima mtakatifu, ila ni mahali ambapo Mungu anakaa. Ndio maana juu paliitwa makao yako matakatifu, si ndiye? Alafu anasema pale patakatifu ulipopaweka imara Bwana kwa mikono yako. Alafu angalia mstari wa 18, Bwana atatawala milele na milele. Unaona, ana announce God is reigning, ana announce utawala wa Bwana kutokea katika makao yake matakatifu, katika mlima wa urithi wake, maana yake kutokea Kanani ambako amewaleta taifa lake Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao baadaye tukisogea okay, angalia, okay, niunganisha na sura ya 19 wakati wanafanya agano, sawa? Alafu nifafanue kwa pamoja. Nenda kwenye sura ya 19, sawa? Nenda kwenye sura ya 19, angalia kwanza ule mstari wa 3. Tuko pale. Maandiko yanasema, Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamuita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuarifu wana wa Israeli maneno haya, mmeona jinsi nilivyowatenda wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Nikawaleta wapi? Kwangu mimi. Can you see? Nikawaleta kwangu mimi. Mstari wa 5, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko mataifa, kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni nini? Ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakaowaambia wana wa Israeli. Kwa taifa la Israeli linaambiwa kwamba watakuwa tunu, watakuwa watu wa Mungu. Can you see? Hiyo ina declare kitu gani? Maana yake watapewa uraia katika ufalme wa Mungu. Maana yake kama Mungu ana reign, kama Mungu anatawala, maana yake tunasema okay, ukisema neno ufalme, sawa?
ufalme, sawa, ambao kwa Kiingereza ni kingdom. Kingdom, si ndiye? Maana yake kuna muunganiko wa mambo mawili hapo, kuna king, kuna neno domain, sawa. Domain, ukisema king maana yake mfalme, si ndiye? Ukisema domain maana yake eneo la kiutawala au eneo la kimamlaka. Tena sasa, kwa ukisema kingdom maana yake unarifaa eneo la kiutawala la mfalme. Tunaelewana? Eneo la kiutawala la nani? La mfalme. Kwa taifa la Israeli, Mungu anawaambia kwamba atawafanya his kingdom, atawafanya ufalme wake, sawa, ufalme wake, lakini watakuwa ni ufalme wa makuhani, maana yake ufalme wa watu wanaotumika, si ndiye? Si ndiye? Hatuko kwenye spot ya kufafanua hilo kwa kina sana, niliachie hivyo hivyo. Kwa sasa maana yake Mungu amewakomboa kutoka utumwani, si ndiye? Amewaleta kwake, maana yake amewaleta katika ufalme wake, si ndiye? Kwa ufalme ambao tunauita ufalme wa Israeli pase si ufalme wa Israeli, ni ufalme wa Mungu. Unaelewa? Sasa kwa nini ni muhimu kuelewa hiyo? Kwa nini ni muhimu kuelewa hiyo? Okay, labda kabla sijazungumza hiyo, kumbuka kwenye ule mstari wa 18, sura ya 15 mstari wa 18, maandiko yanasema kwamba Bwana atatawala nini? Milele na milele. Hiyo repetition inaonyesha ya kwamba it is true. Ni kama Yesu alivyokuwa anasema amin, amin. Elewa? Ni kuonyesha uthibitisho au uhakika wa hicho ambacho amekisema. Kwa hiyo kwenye huu ufalme atakayekuwa mfalme hata milele ni Bwana. Yaani atakayekuwa mfalme ambaye hatakuwa substituted ni Bwana mwenyewe. Sijui umenielewa? Ndio maana utakuja kuwa na ufahamu huu, kutakuja kukusaidia kuelewa kwa nini Israeli wanapomwambia Samueli tupe mfalme, kwa nini ilikuwa inaonekana ni uasi. Unaona, walimkataa Bwana kuwa mfalme wao. Wakati gani ambapo Bwana alikubaliana nao kuwa mfalme? Tunarudi kwenye Kutoka, tunaenda pamoja. Msisahau kuna ile general sense, si ndiye? Kuna ile general sense kwamba Mungu ndo ameumba kila kitu, kwa hiyo yeye ni mmiliki wa kila kitu, sawa? Lakini kuna specific au special sense, si ndiye, ya kwamba wale ambao Mungu amewakomboa hao ni milki yake ya halali. Umeelewa? Kwa sasa hao ambao Mungu amewakomboa wanasema tena tupe mfalme. Kwa Mungu anasema hiyo ni nini? Rebellion. Ndio maana anamwambia Samueli, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Kwa taifa la Israeli lina asi dhidi ya ufalme wa Mungu. Can you see? Haya, wanaingia kwa Sauli, wanaongozwa katika namna ambayo Mungu hakupenda. Wanakuja kumpata Daudi ambaye alikuwa ni man after God's own heart, mtu aliyeupendeza moyo wa nani? Wa Mungu. Daudi anawakusanya tena, unaelewa? Ana restore ukiroho wa taifa la Israeli, tumie lugha, ana restore ukiroho wa taifa la nini? La Israeli. Wanatoka kwenye kanaliti, unaona? Nakuja Sulemani, nakuja nani? Falme nakuja inagawanyika na nini na nini na nini, wanakuja wanaishi maisha ya dhambi. Mungu anawatawanya kwa watu wa mataifa. Sasa kumbuka, okay, kwa nini nimegusia suala la Daudi ambalo ilikuwa ni haki, yani ilikuwa ni sahihi. Unafahamu kuwa na mfalme haikuwa shida, ila Musa aliwaandikia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba siku mkitaka mfalme, kumbukeni kumweka ule mfalme ambaye Bwana amefanyaje? Amemchagua. Na akataja sifa zake pale, si ndiye? Hata warudisha Misri,
hatajifanyia makundi ya farasi kuwa wengi, hatajifanyia wake zake kuwa wengi. Hivyo wake iliandikwa sikumbuki, utaenda kusoma mwenyewe kwenye sura ya ile ya ngapi, ya 10 ya ngapi, ya 10 na ngapi, 18, nimesahau. Utaenda kusoma mwenyewe kwenye kitabu cha Kutoka. Sasa utaenda kusoma mwenyewe kwenye kitabu cha Kutoka. Kwa unagundua kwamba haikuwa kosa, lakini kosa ilikuwa ni kumkataa Mungu kama mfalme. Sasa yes. Sasa tunakuja kumwona Daudi, Mungu anasema kwamba atofanya ufalme wa Daudi kuwa imara. Maana yake Mungu atatawala kupitia uzao wa Daudi, si ndiye? Kwa Daudi tunaona ina remain concept gani? God's kingdom. Unaona? Lakini pia tunakuja kuona ya kwamba baada yako nitaleta mzao wako nyuma yako ambaye nitakifanya kiti chake cha ufalme kuwa nini? Imara, ambao hilo andiko lilikuwa linamrifaa nani? Kristo, si ndiye? Nimekoti kitabu gani? Samueli wangapi? Wa pili, sura ya ngapi? Ya 7, si ndiye? Natakiwa hizo passage yani zio tu zipogi kichwani. Msimtende mwalimu Kevin zambi. Kwa Amoni labda, ila kwa hawa wamezisoma mpaka yani saizi litakiwa tu ziwe kichwani. Bwana asifiwe sana. Kwa tunakuja kuona kwa mzao wa Daudi ambaye ni Kristo, dhana ya ufalme wa Mungu inabakia pale. Nimekuja kunielewa? Kwa sasa ujio wa Masihi, menisikie, ujio wa Masihi ni ujio wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Sijui umenielewa? Sasa wanafunzi wanakuja kuaski swali kwamba ndo wakati huu urejesho wa taifa la Israeli utatokea. Kwa nini? Kwa sababu Masihi amekuja. Tulitakiwa tuone taifa la Israeli likikusanywa, tuone mataifa yakihukumiwa. Ndo wakati huu. Yesu anawaambia hivi, si kazi yenu kujua majira wala nyakati. Hilo kutokea litatokea, lakini taajilieni lakini anasemaje ule mstari wa 8? Mtapokea nguvu itokayo. Ngoja tufungue pale mstari ule wa 8, anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Unaona? Sasa angalia, kumbuka. Okay. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi, si kazi yenu ninyi kujua, si ndiye? Alafu anawaambia lakini mtapokea nguvu. Sasa anataka kuonyesha kitu gani? Ya kwamba huu ni wakati ambapo Mungu anawakusanya watu wake from every nation. Lakini anawakusanyaje? Through the Holy Spirit. Bila shaka kwa mafundisho ya Yesu about the kingdom walikuwa wanakifikiria kile ambacho manabii walikuwa wanakicommunicate, ya kwamba Mungu atalirejeza taifa la Israel. Na katika maandiko kuna concept inaitwa concept ya mabaki. Mnaifahamu? Mabaki. Kwa ni ukweli ya kwamba taifa la Israel litarejezwa. From what? Sasa hiyo concept ni concept ambayo ni tata kidogo, ni concept ambayo ni tough kidogo. Okay, anyway. Yeah, actually ni concept ambayo kidogo inahitaji ufundi katika maandiko matakatifu, kwa sababu unaweza ukacontradicts. Kwa sababu ukisoma maandiko ni ukweli ya kwamba taifa la Israel litarejezwa, lakini
Mungu atalirejeza kwa namna gani? Ni kitu ambacho inabidi sasa kukaa chini na kutulia kabisa, usome vizuri. Unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukasema ya kwamba labda Mungu atawakusanya Israeli kutoka kwenye mataifa yote. Hiyo itakuwa ni physical. Unanielewa? Ni physical, ambao hata sasa hivi tu ukiamua unaweza ukaongea vizuri na rais wa Israeli akamwambia tu watu wake, hebu rudini nchini. Can you see? Lakini sasa kulingana na kile ambacho manabii walikuwa wanakifundisha, hawakuwa wanazungumzia, walivyokuwa wanazungumza restoration ya taifa la Israel. Ni kweli kwamba wakati ule, sasa nisikieni kwa makini, ni kweli kwamba wakati ule si unakuta wametawanywa kwa ajili ya dhambi, wameenda utumwani. Restoration walikuwa wanazungumzia ile kitendo cha Mungu tena kuwasamehe dhambi zao, sawa, na kwenda kuwatoa utumwani, kuwarudisha katika nchi yao wenyewe. Unaelewa? Kwa wakati huu tunafahamu fika ya kwamba, unaelewa, priority si ile physically kurudishwa katika nchi yao. Unaelewa? Priority ya Mungu ni forgiveness of sin, si ndiye, na restoration ya relationship yao na Mungu. Sijui umenielewa? Sasa kitu gani ambacho nina escape kukijibu kwa haraka ni kwamba, je, restoration ya Israeli imeshatokea? Je, inatokea? Je, itatokea? Hilo hatutakiwi kulijibu kwa haraka, ila tunafahamu ya kwamba wapo wa Israeli ambao wameamini, wapo wanaoamini hata sasa, na wapo watakaoendelea kuamini. Litatimia siku gani? Hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo hawa ambao Paulo anasemaje? Anasema kwamba yani ingewezekana hata mimi tu nikakatwa hapo, alafu wakachukuliwa wao wakapachikwa, niko radhi. Anamsii Mungu continuously. So umesoma kitabu cha Warumi? Anamuomba Mungu kwa ajili yao continuously wawe restored. Na kwa nini aina hiyo ya ombi? Na kwa nini aina hiyo ya ombi? Ni kwa sababu tumeona taifa la Israel likiwa rebellious to God's kingdom. Bwana asifiwe sana. Unajua kumuua Yesu, si ndiye? Hawakumuua in essence ya kwamba afe kwa ajili ya dhambi zetu. It was rebellion. Ukisoma kwenye Zaburi ya pili anasemaje? Watu wa mataifa, wafalme na wakuu wao, sijui na nani, walijipanga juu ya Bwana na Masihi wake. Can you see? It was a rebellion. Ilikuwa ni uasi dhidi ya ufalme wa Mungu. Unaona? Na ukisoma tunakisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, utaona continuously Wayahudi hao hawataki kuona injili ikifanyeje, ikifika kwa watu wa mataifa. Utakuja kuona, utakuja kucheza kambavu. Walikuja wakawafitinisha watu, wakawafukuza kina Paulo kutoka eneo moja, kina Paulo akahamia eneo jingine, wakagundua wamehamia kule, wakaenda na kule, wakawafitinisha, wakawafukuza. Paulo akahamia eneo jingine, mmehamia, haya tunakuja wale Bwana asifiwe sana. Unaona, kwa ilikuwa ni rebellion upon rebellion. Wakati huu sisi tunaweza tusione kwa sababu tuko huku mbali, jambo la kwanza, sawa. Jambo la pili, tunaweza tusione kwa sababu hatuko kwenye mazingira realistic kama ya wale mitume, lakini mitume wao walikuwepo na Wayahudi continuously, unaelewa? Na Yesu ni Myahudi mwenzao kwa jinsi ya mwili, unaelewa? Alikuwa ni Myahudi kabila ya Yuda, unaelewa? Kwa sasa wanakuwa na ugumu wa kutokuamini, ili hali wao ndo walitakiwa wawe wepesi wa kuamini, unaelewa? Kwa sasa ni headache.
kwa mtume Paulo na kwa mitume wengine. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu unatuambia kwamba unatuambia 1, 2, 3 kuhusiana na ufalme wa Mungu, lakini bado tunaona Wayahudi wametawanyika, mioyo yao still bado iko too far from God. Ni wakati huu wanapokea urejesho. Unaona, kwa wanafunzi wanaaski utimilifu wa kile ambacho manabii walikitabiri. Nielewa eh? Mitume wanauliza utimilifu wa kile ambacho manabii walikitabiri, lakini naweza nikasema Yesu anawaambia how kita happen. Bwana asifiwe sana. Yes, ni kama mtoto ambaye anadai matokeo alafu wewe unaamua kumwonyesha njia. Hapo mtakuwa mmenielewa au nimewachanganya zaidi? Hapo mnanielewa? Ni kama vile mtoto anataka majibu, ana demand results, lakini baba unaamua unafanyeje? Unamwonyesha njia. Sio, umenielewa? Kwa mitume wao wamesikia habari za ufalme wa Mungu kutoka kwa Yesu. Sasa swali linalo pop up kwenye akili zao, kama manabii walisema hivi, sasa maana yake Yesu ndo wakati huu Yesu maana yake yanatimia sasa, yani utimilifu wake ndo sasa. Yesu ni kama vile anawaambia kwamba no, it will take time, lakini this is the way, itawajilieni juu yenu nguvu ya Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi in this way. Na hiyo nani kwa mataifa hiyo? Nini? Masia atakuja sio vitu vingi. Wanajua vitabu. Wana restoration. Sasa tukisema judgment to the Gentiles, si ndio? Tumesimama katika kile ambacho manabii walifanyaje? Walikisema, ambacho interpretation yake leo hii tunakifahamu, si ndio? Ni judgment to all who refuse Christ, si ndio? Yes, watu wa mataifa maana yake ni wale ambao, okay, kwa lugha ya manabii watu wa mataifa ni wale ambao si wazao wa Ibrahim, si ndio? Kwa wakati wetu huu watu wa mataifa ni watu gani? Unbelievers, ambao hawajamwamini Yesu. Ni ukweli usiopingika ya kwamba in the last day watu wasiomwamini Mungu watahukumiwa. Sasa mnanisikia kwa makini? Sasa manabii wao walitabiri. Ukiangalia tabiri za manabii ni kwamba the day of salvation is the day of judgment. Sawa? Lakini tukija kuzisoma nyaraka tunakuja kuelewa ya kwamba okay, imeanza day of salvation, ita progress na mwisho wake itakuwa ni day of judgment. Kwa ni kama vile mitume wanatusaidia kuona ya kwamba kile manabii alikisema kita happen si lakini in phases. Umenielewa? Kwa mfano, ujio wa kwanza wa Bwana Yesu tunaita ni day of salvation, lakini ujio wa pili wa Yesu tunauita ni day of judgment. Bwana asifiwe sana. Atakuja tena na kinyonge kama vile alivyokuja akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Atakuja na parapanda, jeshi la malaika, amepanda farasi. Bwana asifiwe sana. So it will be the day of judgment. Nitakuwa nimekuelezea swali, nimekujibu swali lako Yeah. Kwa mitume wanatusaidia kuona ya kwamba kile ambacho manabii walikisema kita happen in stages, kita happen katika step wise. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tumefika pamoja wapenzi Okay, sasa turudi tena tusome sasa kale ka portion ketu. Mstari wa 6 anasema basi
Yes, kwa kuangusha mfalme wa Rumi alafu yeye ndo atakuwa mfalme sasa, atawatawala. Lakini sasa walipata a huge blow alipokufa. Tunaita ni huge blow, yani ni pigo kuu, kwamba yule mliyekuwa unajua ukisoma unajua ukisoma ile wale vijana wawili waliokuwa wanazungumza, ukiwasoma unaweza ukaelewa jinsi gani ambavyo walikuwa very desperate, maskini ya Mungu, kwamba Cleopa na rafiki yake anasema kwamba ngoja nikusomee ile mstari wa kumbe niko huko nyuma. Mstari kwa mfano ukija mstari ule wa kuanzia wa 19, akauliza mambo gani? Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Mstari wa 21, nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakaye wakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya 3 tangu yalipotendeka mambo hayo. Tulitumaini ya kuwa yeye ndiye atakaye wakomboa Israeli. Sasa kwa mfano, rudi kwenye sura ya kwanza kitabu hicho cha Luka, onyeshe baadhi ya maeneo ambayo yatakupa picha ya kile ambacho hawa watu walikuwa wanafanyeje, wanakifikiri. Sasa niachane na wimbo wa Mariamu, sawa? Japokuwa huo nao uko katika namna ambao unakuonyesha kabisa, lakini twende kwenye kile ambacho alikisema Zekaria. Twende kuanzia ule mstari wa 67, si ndiye? Twende kuanzia ule mstari wa 67. Anasema, na Zakaria baba yake nani? Yohana Mbatizaji, akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi,